bamugide mulungu na bongo omwami sinya viongozi genda mumanye bakakwera zuti bakhitila chikura cha wanga machita selweno mama bamukusu batipyanga zitu zilawo nabo nebakwapya lyao kakhevumi mulu amumanye chino mwachili mukhavane chisuti mwakhingila chikura cha wanga mavitawa wano nevendela longine sikila siso syauya sifuvaecheca kukulisha omuulila wavolela ekhulakilekhwasi sewa mukamana chinga mumoyo owomuzinda wano mumuya omuzaka mumonangu enda ya matara ya khusala chilumechina musuu osundile omoyo munda nelejela mumechule omwana wechimukasuu mukhamumitila khusilingo mukhayila wanga mati bali mucha khusilingo khuwambana kumbukasa kwekana amuwalikhulwasoleli oyino wekhamilile buli nyanga mucheca chingubo nyanga zindala niyelibangu buli nyanga mucheca chingubo ndala ziniyo mulimanya buli yino niyengubo yekwe khakhweikinebo ukende mulomanila munju mwenywe bali khuchikiyi bawulile mulomanile nywa munju mwenywe bali khuchikiyi bawulile ochepanga khulota khano mukhasi kaesya khale wakhakhujukhile wanga mati chilomechina muzimu wanga mati kenda wiche siwala sino basoleli sinenyamukhina khutemenyawo awulile busakini kala nenya khumubita taresita enairobi sesidiyo bsa sesine zikura bsa che bandu mia mbili akhando sine alumali wanyonyiwe basalewo balibeka nemuwa sita utaya awasi bapili nemwana ndisesa bukaubeewebuye ifwaneri nono khuchilana nono khucha khubi newingelekele wakhabukula kumulomwa mulala kwakhusilikwa mala kwonakile wanga mati musale kimilembe kerekyola wanga mati yo musime kende nayekala mamayiyita naye wasi oyokacha wanga omufubi amanyile bamalani amanyile baterwa amanyile potapota amanyile kimikanda wikilivu wa vuloyu musidewa mwakinyike azoleli khamuwole kenda nayekala amanyile bamayi amanyile bapapa ebafubika bakhone kenda nawo khwanga mati balakhuche nairobi khulolemuwe kamakesi akhulindile sibalesi bakhukhalamawe kimyendo efulorensi fulano efulorensi fulano omukhasi mumutilo baleyo matilo mwanamama akhuyekwana yetuye silomechina chibone wikilivu basololi sesela nabakhubechule sesela nabanyekala wikilivu wanga mati bamukipe mulumu na gongo bamukipe mulumu na gongo wikilivu wanga mati wikilivu wanga mati bamukipe mulumu na gongo kenda naye musakala swala swala wandili omukhasi utekhwabyaya sakhamwerekeranga khumbila ocha naye wamunyola omukipu muno omanyile mumalani kenda nomutelwa mubandu kenda nende mufubi mubandu bano basoleli nabafone profesa ngome profesa ngome arubuti yaliyena arubuti yaliyena soga nyuma tafadhali soga nyuma bas
Mutulie kidogo. Mutulie kidogo tafadhali. Na msonge nyuma kidogo tu. Songa nyuma. Kabla hajaanza, wacha tupate maombi. Tafadhali kimya. Na mzima mzima. Wacha tutulie basi. Tulie. Waanze hii mkutano na maombi tafadhali. Mahali penye huko, nataka kumkaribisha Mungu aliyempa kibali kabla wetu kuwa kiongozi wetu. Nyamaze ili tupate kupokea neno kutoka kwa Mungu aje mkutano. Ee Mungu, ni asante kwa wakati huu na siku hii. Ninakushukuru kwa sababu kuongoza kavana wetu kutoka kule Bungoma. Ametumikia gari ambayo ilikuwa na mwanadamu, lakini wewe umekuwa makanika, umekuwa driver. Nasema ni asante. Sisi wakaaji wa Kilingeni tuna furaha sana Bwana kumuona mheshimiwa Angamata ambaye uliotupatia kwa siku ya leo kuja kukagua yale mambo ambayo Yesu Kristo amemtumikia. Amekuja kuona yale ambayo Yesu Kristo alimpa sisi tunapo inuliwa kama watu wako. Mungu, naomba waachilie Roho Mtakatifu ukaongoze lolote anapoenda kunena, wacha litoke kwako Yesu. Na furaha ajabu na mwovu shetani kwa kuleta suluhisho, aliona mawazo mabaya, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo. Mwenye anagali kundi wala mabaraza kwa ajili ya mradi huu wala kiongozi wetu, siku ya leo tunambadilisha. Wacha Roho Mtakatifu akatawale tunapomkaribisha mheshimiwa kwa mapenzi yako na uwezo wako, katika jina la Yesu ambaye amini. Amen. Asante sana. Hawa ni wakulima wakazi wa hapa, na kwa sababu nataki najua kuna safari karibu mkutano ine kabla itafika saa saba na mzima mlango wa sikila alika kamano na cheka kamulaji mpaka kamu hali kutano karibu kilano na ulo hata alifu yusikulumeni kwa halu mwano mata denya na saba zima sili disi msema kumena kaya na kina disi asali sana mwano msa kawu yetu mwini kwa mkono tafadhali ya isa nizi ni hama ndo wata katika ya hati wa kati na kiri mkapa kwa tafadhali mtakumia hali kwa sababu ya wakati. The host, what I mean, this is Elizabeth. Kigingeni, karibu sana kwa mkutano huu.
Your Excellency, the governor, tumefurahi sana kwa siku ya leo, tutaendelea katika ibada yetu kwa ajili ya miradi ambayo umetuletea. Tunasema karibu sana. Naitwa Jackie Mumahanu, nikiwa senior chief wa Jubilee Foundation. Asante sana kwa wakati huu. Sabana ngaba William Waske Kituru. Sabuma nile? Sabukau ya kumiseta. Sabuma nile tona ama nile. Kwa niyamba ya Sabukau uti, ya Esa Yesu Karibu. Kwa sababu ya wakati nakaribisha. Chief Karibu. Ama waziri, ito mkita kwa ajabu. Haya basi basi gavana wetu mheshimiwa Mwiki wa Flower Kamati, deputy gavana wetu anaraita haya basi bantu wetu Mlembe. Mlembe swa. Swa. Mlembe te. Tete. Mlembe mia. Mia. Bwana asifiwe. Amen. Mwana we love me. Amen. Masangale skolno. Amen. Mwe hoye le gaba no wefwe. Amen. Wacha sike fike le gele gaba na gaba. Asande, asande sana. Efwefwe, geba andwe kibingei wote kuna nde habi. Gaba na Wikilifu wa Flawanga matikechi ya huu kendelela. Uheze kubali mbewe ne humrekeri ya kenyo nyo abako zile kweli sawa kule bula hii nono kwenye mwimile yeye na mzima kama mwiche simbi ninyandange msabasi yange kama unajua unataka kwa wizara ya kilimo chini ya director na watu yangu ya nari tafadhali kuja mbele anybody from agriculture chini ya director na watu wa nari kuja mbele kwa haraka nipate kufanya very quick introduction. Nini? Ili mwani mwazi meki mingei kwa menye na anubi anataa. Basi kuja mbele watu yangu enariki na agriculture. Haya, huyo ni Mr. Asewe. Sub County Agriculture Officer Asewe fanya namna hiyo, makofi kwake. Huyo anaitwa Mr. Soro, anafanya mambo ya veterinary kutibu ng'ombe kimilili, asante sana. Huyo ni mgeni, jina nani? Job. Anafanya fisheries, makofi kwake. Huyu anaitwa Obadia, huyu anafanya mambo ya Sesco kwa Narik, makofi kwake. Huyu kuja hapa karibu, huyu anaitwa Mr. Kisebe. Huyu Mr. Kisebe ndiye anasimamia component 2 ya Narik na pia amekwanga skao kule Webuye East. Alafu ni kijana wa Kimilili, abukana anga Musa Salvation amia usoko, fanya namna hii. Yeye ni pastor. Haya. Jina Job Mwembe, veterinary surgeon, makofi kwake. Unajua amevaa shikamata sioni mzo. Unasema? Susan Makoha, makofi kwake. Mary Wangila, makofi kwake. Wahungu, makofi kwake. Brenda, makofi kwake. Haya, huyu anaitwa Irene Namalwa. Irene, huyu ndiye cooperative officer wetu wa Kimilili, makofi kwake. Huyu Ndenga ni crops officer, makofi kwake. Huyu alikuwa director wa irrigation lakini sasa anasimamia mambo ya Narik kwa mlanga bali Lubai, makofi kwake. Lakini nyinyi ni wengi sana. Nyinyi wote fanya namna hii. Ndio mtaji. Haya, hiyo namna hiyo, sina namna hiyo. Bantu wa Mlembe nundi. Ulinende CDDC, kama unajua wewe ni member wa CDDC, kuja hapa mbele. Na ni chairman peke yake ndapatia nafasi. CDDC, Bali Community Driven Development Committee. Kibingei CDDC, kuja mbele. Kibingei CDDC, najua wada admin wangu yuko, chief wako ndani, stand chief wako ndani. Panga hapa laini. Amuna ba kalita? Kupina da, nuda? Uyuno ba limakuke, makuke kola kola. Aya, tuko na chairman yako api? Chairman kuja apa?
usalimie kwa niaba ya wenzako. Your Excellency, sir, and officers from the Ministry of Agriculture and Livestock, farmers, and other protocols observed. My name is Patrick Nadie. I'm the Vice Chairman of ZGDC Kibingei Ward. Sir, Mheshimiwa Gavana, hapa mimi kama CGTC member niko na wenzangu hapa wenye tunafanya nao kazi na mwanzo kazi ilikuwa ngumu kidogo kwa CGTC, lakini saa hii tumelainisha kila kitu. Saa hii CIGs nafanya vizuri, tuko na CIG 43. Kwa hizi CIG 43 tuko na SLM 1, tuko na market oriented 10, hizo zenye tunafanya biashara. Tuko na VMT 4, hizo zilikuwa zinapewa shilingi 1,100,100, na tuko na value chain 26, hizo zilipewa shilingi 1,400 mpaka 1,300 kwa kila CIG. Na kwa hizi value chain tuko na wenye wanafanya kazi ya ufukaji wa kuku, tuko na wale wa wacha nimsaidie. Sasa huyu ndio chairman wetu wa CDDC. CDDC inamaanisha Community Driven Development Committee, na hiyo committee inafanya katika wodi yetu ya Kibingei. Nao wote ni members wa hiyo CDDC wamesimama mbele yenu. Tuko na mheshimiwa chief na tuko na madam wetu ward administrator, the members as wa CDDC ulina ne kimikanda 43. Mambo ni bula hii. Kimikanda 43 nikio warje send mu office ya governor mara kwa ru manage send tena chote cha kimikanda. Bali bandu bala laba kula chingo ho ita. Bali bandu babyale kama tore ita. Baba ndu yale kama kanda ta. Alafu bamaji bakulanga sanu. Bakulanga bunya azwe chakha bali foda, foda production ta. Abachi project chinga chinne aswa CDDC maulile. Mala kumukanda ubu nukukurera nano kubela paka murekeje gavana ekazi nya akole mukimilile na Kibingei paka mubene mulle ta. Asante chama na mchemi kalasi. Chama ndu habulali banyola chisendi in total. Chisili ingi checha mufisi bala CFS Kibingei Ward chilichi milioni 14. Makofi kwa gavana wetu. Asante Mheshimiwa gavana, kwa heshima yako niko na mzee na soko ninde kwanza lecha hiyo mliko zore hii hali ile. Tuko na mzee huyu, mzee pole mzee. Alafu tuko na mzee Foma Kanzo na wetu hapa. Mimi nataka kupatia dakika moja moja, pia wanasema majina tu. Bandu be kimi mlembe. Bandu be kinyeri mlembe. Bandu be nani kimi mlembe. Mheshimiwa gavana, kwenye huku sima lukali sana ulabona. Gavana hukumbuka lupe kabla chingeni. Abaniye aliye karipuzende kama kuwaka Yesu. Yesu kakumbuka bandu be chingeni. Mara kanyo la ya bandu be chingeni kukusa vile chikabi kunya fasi choo. Une representative wa nano ba kwa mamuchi ward akoni ndinde secretary wose mheshimiwa nasoho ijakoba tumaramu sasa ni kuinua tu mkono. Tuko na secretary general nasoho, atuko na George Omolo naye ni vice secretary. Ako na jambo la kukuambia kama kijana. Na kulinde former councillor. Ka Yesu mundu wa kamatizi wa chinyeni. So kesha kwa governor. Ana mkwe.
Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Waya George, karibu, karibu. Gavana wetu, members wote, kwanza mimi nitasema, kama wewe ni mtesho, emu ya koliae. Emu ya koliae. Arubut, emu ya koliae. Asante sana, nitaenda kwa spidi kidogo, na ninarudi kwa mashemeji. Baleve, omumia kasi na mugo, muriana. Muriana rudi. Sasa hapa tutaenda kwa spidi kidogo. Mimi nitasumuzia maneno matatu kuhusiana jinsi tumekuja hapa. Kifote imekuwa ni mambo ya ufugaji wa samaki. Bwana Governor, tulikutamani more energetic, na tunataka kuelezea kwa ufunguzi wangu ile mambo anasema porojo yote. Governor, ile mambo anasema uchapi kasi. Governor, unaona hii macho yote. Wakulima kina mama wamekuja hapa saa 12. Sababu kubwa ni kuambia gavana wetu, sisi hatusikii propaganda. Sisi tunasikia kitu inaitwa chapa ka. Wamama oye! Oye! Vijana oye! Oye! Wazee wote kio oye! Gavana, tunazungumzia juu ya mambo ya samaki. Jambo ya kwanza, tunataka kukuelezea kuwa Biblia inasema kuwa source of revenue inatoka kwa kitabu cha Mathayo 17:22. Kuwa government yako governor haiwezi kupata source of revenue. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kosa nini? Maarifa. Bwana governor, hii ni landmark. Tunasema samaki imekuwa backbone ya hii nafasi ambayo tutakupatia. Nafasi ya pili, food security. Yesu alifeed watu 5,000 kwa samaki na mkate. Na ndiposa unaona wa mama amekuja hapa. Kuna wanabiashara wa samaki. Kando na biashara samaki, kuna ufugaji wa samaki. Wazee nani makono tu. Jambo la mwisho ni kuimprove transport. John 1:17. Very safe. Tunaona kuna kitu inaitwa road carriage Bungoma. Hatuwezi kuwa safe kimilili kama ile iko safe. Bila ulianza ndio maono yako umeanza. Bado ya 5 hii, kuna 5 nyingine. Tunakuja sasa challenges facing fish farmers. Fish. Wakulima wengi umewapa samaki. Samaki iko quality. Inafanya vizuri. Lakini mheshimiwa governor, kuna kitu inaitwa feed. Chakula wakulima hawana. Jambo la pili inaitwa fingerling. Umeimprove kwa percentage 60. Hii percentage 40 Mr. Governor tunahitaji. Kuna kitu inaitwa training and exchange program ya farmers. Governor, hii team ya agriculture ilinipeleka Meru. Na nilienda huko kama independent. Lakini wakulima hawa wanataka exchange program. Once tutafanya hivyo governor, utakaporudi itakuwa. Kuna appreciation. Appreciation ya kwanza, fingerling. Governor, enye imekuja ni tofauti na enye ilikuja baadaye. Na hiyo ndio nafasi tunataka kukuelezea. Jambo la pili, increase of staff. Tulikuwa tumekosa staff kimilili. Ukiangalia vijana hao wenye oke na jeti wanafanya kazi, na tukifikiria upande mwingine, ambia ile timu yako iwafanyie kitu. Jambo nyingine, kuna kitu inaitwa previous visit yenye umekuja. Umefanya representation yako kupitia minister. Umefanya representation kupitia kila itikadi nafasi umepeana. Na tunataka kukuelezea kuwa nafasi uliokuwa tumekosa, ukiangalia ile facilitation kupitia minister ya shilingi 1,500. Sasa hivi kama ufugaji wa samaki tulifanya kitu inaitwa diversification. Kuna kuku tumeziweka Webuye, sehemu ya Mayeni, Kibingai pamoja na Kamkuywa. Jambo la mwisho, tunakuja recommendation up operationalization of Chemkwavi feed animal. Gavana atakuelezea World Bank ilitupatia pesa. Wakati huo nikiwa volunteer kwa World Bank Bungoma County, tuliandika proposal, tukajengewa nyumba, wakaweka machine.
lakini tulipofikia nafasi ya feed processing hiyo correct katika bwana governor, samaki haiwezi kufanya bila chakula na itatusaidia ikiwa utafuti hapo energy ambayo itatupatia subsidized feed ambayo itatuletea. Jambo la mwisho, hatchery, tuko na dams kimilili tatu, moja iko Matiri, moja iko pa Lutoni na moja iko kule Chepkwavi. Tunaomba we identify moja, tumechoka kwenda kuletewa fingerling enye iko standardized, na ninakuomba bwana governor kupitia wakulima wamesema wako solidarity nyuma yako, na mimi kama kijana nitakilisha vijana wengine, tunasema tumeenda kushika kura, tumesynthesize vijana, na jambo la mwisho nasema Mungu akutakie mema. Asante. Kuna kitu kidogo kupeana gavana kama wakulima wa samaki kama sasa anapeana mama sasa anapeana hiyo basi mama amempea zawadi ya samaki mzima. Samaki mzima, mwangalie. Makofi, makofi. Asante sana mama. Ni samaki aliye hai, ametoka kipondini saa hizi. Asante sana. Asante sana mami. Mmemwona tilapia mwenyewe. Asante sana, asante sana. Asante sana kavana kwa kupokea hiyo zawadi. Asante sana. Hello? Tuendelee, tusiendelee. Haya mami. Asante sana. Basi wale mama tunakuita mlembe. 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 Gavana wetu mpendwa, deputy governor, viongozi wote wa serikali ambao wako hapa, Bekiningei, Bekitai, Mrembe, Mrembe, gavana niye mwenye angagechile na mweta ameingia, mwana wetu ambaye anachapa kazi na mwezi John Wanjala Masinde, Shujaa 2020. Kazi nilichapa, sikuchapa peke yangu, nilikuwa nachapa na wenzangu, kukafanya kazi mpaka nikastaafu 2020. Serikali yetu ya Kenya ikaona John Masinde apewe tuzo, akanipa tuzo.
na tuzo hili linainua area yetu kama area ambayo ina maono mazuri sana. Gavana wetu umefika, mipango sisi ndio tulianzisha devolution, ndiposa ukaingia. Na devolution maana yake ilikuwa kufanya kazi na watu hapa chini. Tulipanga vitu kadhaa, wamekuzia animal feed huko Chebukwavi. Tuko na soko kubwa sana ambayo tulingangana kuleta, wakajengea 40 million. Hiyo soko imekuwa vandalized. Na kusii tu bwana governor, kwa sababu kila kitu hukua. Sisi tuliwacha, mwenzaka akaingia, akachapa, wewe uko kiwanjani, endelea kuchapa kazi. Na Mungu tunakuombea, huyo Mungu atakuwezesha uendelee mpaka ukamilishe kazi zako. Bao ofisa bahora ne governor ne musima. Let us not be double standard. Wacha tufanye kazi kwa uaminifu, tusaidie governor atende kazi yake kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wewe kibinge iwere kabuzima, kibinge isaranga na mweta. Tuendelee kuzalisha na tusaidiwe na mheshimiwa governor wetu. Wako kama kali na mheshimiwa governor time na yole. Angalia yeye alafu hata mumpatie yeko kitu. Na mimi niliko zoni. Bas, wera atiro kumubona. Papa wera kunyalira. John Wanjara Masingi. Basi makama kwa kebo asa alebefu wabu. Haya, chief of staff wetu na directors wote tafadhali kuja mbele. Chief of staff wetu wote na directors wetu wote, including director wa NARIC kuja mbele. Director wa SJSP kuja mbele. Na mnaangalia kamera kuja mbele, kuja mbele. Nianza na directors wetu, jina tu tafadhali. Directors basi itamwime weni kwanza. Haya. Moses Mnyero, Director of Fisheries. Makofi kwake. Bonface Onyonyi, Director of Irrigation. Makofi kwake. Onesimus Makhanu, Director of Agriculture. Makofi kwake. Rebecca Busweti, Coordinator Nari. Asante sana. Dr. Wikili kwa Hongu Veterinary. Makofi kwake. Rebecca ni Director of Research. Makofi kwake. Mwanyi, Director of Production. Makofi kwake. Wana Kidingai oye! Basi kwa majina ni Arput Isaac Juma. Mimi nikiwa katibu mkuu katika mambo ya ufugaji. Ezenye chief officer wa Bubai. Niende chingeni. Kwa hivyo tunafurahi, tunatembea na governor wetu aone miradi ambayo tunafanyia wananchi wetu. Nenga na kukenda kurio basi mirekumubona, natumai ya kwamba hivi vichwa vyote will convert into the votes. Iko hivyo? Yes. Inuwako mikono nione. Asante sana, Mungu awabariki. Wamama oye! Vijana oye! Wangamati oye! Mwasangale huo na governor. Yes. Isi naeleze bali Nancy Nanya Makibaba. Mungu mbuka na mweta. Asanteni sana. Leo tumekuja hapa kwa chila nano, sikila kama kwa kevu ulimi. Mara kwenye fwezine kwa manano, ule mwenye huwa afanyi, aende nyumbani na anze pia kufanya manene ya ukulima. Sawa sawa. Yes. Ile wakati manene ya COVID-19 ilitokea, wale watu walipona peke yao ya baba alimi. Hao ndio walipewa ruhusa ya kutembea kila upande wakiuza vitu zao. Yeah. Alafu jambo la pili, nenye mkumbuke Omo Ami Wycliffe wa Flawanga Mati. Sawa sawa. Yeah. Si yeye ni mtu wa haki? Yeah. Mnamuona kila mara? Yeah. Na jambo la mwisho, mama aise mlio? Mlio. Semwa hapa Chikura 2017. Yeah. Maiwe county mbonanga ho. Ni kama bora ni mharusi kama wewe si mvibeto mvibeti mara mremo tisendi, mmeona pesa ama mmeona malezi? Mama Nancy wenyewe kaangale. Sasa. Mwana msaba ndumu ni Nancy ka kolari eh? Kabale. Asanteni sana. Yeye yuko kwa
Makofi kwa nanzi letu. Governor Wefwe, the deputy governor, the Bame Nyobe, Temba Temba, Mulembe. Mulembe swa. Mwasa angalire. Yesene ni imanondi. Kwanza governor, mimi nimekuwa mgonjwa sahi wiki mbili. Huku yuko chini, lakini kwa uwezo ya Mungu, nimesimama hapa. Na nimefurahi kwamba governor amefika hapa, na huu ni mkutano wangu wa kwanza kufika hapa, tangu nipewe cheo mpya. Sasa hii bali chief of sawa trade, energy and industrialization. Nese mmanye uzanga uolanga? Yes! Angele hana waze? Yes! Kasi, kazi imeanza na itaendelea. Yes. Lakini isa huendelea huba huba yeta. Chipoling standa chano, nasianda, temba temba, kitai, lutonyi, huiroro, na chichini. Lazima yekura mupile governor wikili fuafla? Wakamasi! Nemuka kola muriota, esa wababa njisiya na ndi huja huba principal. Nona wasi bindu sabi hale jenge ota. Yes. Nemusana huli ano huri? Gavana akikuwa hapa hata ya kama walisobe changa kone sukarita bandu befwe runo olalo otanoli sinye wabu lile bandu befwe omundu wa hecha kama timiano alikane kurecha waenata sisi tunaangalia miradi etaracha ye wawili siya vile viranga kimi ya kakua my independence omundu wa etaracha ye kama nani. Mimi niko umuumu tu, nimerudi kwa uwanja na kazi tutachapa, tutafuela. Kama Ivanga endelanga, endelea kurudi, niko fomu sasa. Asante. Basi machifu wefoyo. Gavana wetu mpendwa, ngojea. Haya ngoja tuongee sasa. Gavana we fomu sime, gavana we ohole kasi. Deputy gavana we fwe, omutiri we hukia. And I'm saying that from deep my heart. Alumutiri we hukia. Kakuti ni sirikari ya Bungoma kaiti wanga mati gavana wefu msime sirikari ye ma waziri wefu wa agriculture waziri Makanda ambaye ni rafiki yangu naona hata kwa agriculture alikuwa namba 5 nchini Kenya nende ba directors wefu nende bali ba assistant chief nende bali mo sub county admin ward admin wafanyikazi bo siba kwa ofisi ya governor ba chief of staff ba siange ba menywa be kitai temba temba ba menywa be kibingei na ba gesiandi mlembe mlembe swa mlembe te mlembe mia mlibalamu mubu yembe busa kubera ku mukutano kuno kwa gavana neya ko mandi ndi bakama jino bananga bali mwali mpati kuandele sese ndi chief of sawa health Bungoma County. Nya kula masaka makwa kabili kongen. Ukecha nano bale besku ya luno ne musima akembe sai. Kwalo si anende governor we fwe ngakwihale kuri wawa fulafo di Kenya ino. Kwalo si ngapa chingala kalanga mupa muri. Mwalo mamuli governor muchapa kazi. Mwamusima, mwamwehoera, mwamukosia. Marabale benga yola 2022 next year for ukalu hanani ne mkoti alu alatawe liye nesanisi yombasa valiyo mnene mwambu lile kwe kaji na mkuru kabisa kama huwako wako lile ndakano gama na inofu na huwe kasi Bungoma sene drambu alimu kakubola alwandi alimakanda alibenson alisabuni alininywe chinja chisa kia change alininyo mukango nere taraja 2022 ninyo mukango nere bulalo ya haba kumufunje na kwambuha alimwika lengene nende bandu bulai na wira nebona kukenda anga kumunara kukenda kone kubakulile sukari kama sikane kari yo kuicha
kubera gavana Kalumari senenya nije 2022 ngandeva abantu chikura ne bambola bali bani bacha kuwa balosi tawe bani bacha kuwa bakora tawe kakiranga ne kuikala fwezi na kuchanganira ko kuriyo ne kuri mu butinyu bale nono kwenya kuendelea kuri hata corona nie yakira ne kwe maho kwanja kukenda hona kuisiye nyuma ne kupatri kaka kira kaba corona nono bale be efo kwenya kuwala bulalo kwenya next year 2022 kubale kuri kwangona kitaracha chinga kwangona chika ECD classes chinga kwangona hospital chinga kwali machibara bara chinga angaye lirome birawo chilonga nano ne cheki bunde mwale kwangona chinga niyo chikabe changata mara kuima ku project na kusabira governor wefe kura 2022 abakwemira ku project so kwenyela bichisimo chichaba between 2013 mpaka 2017 chisimo msachonge Hane kwe kisa wae, hane kukola sinanu Na mundu wa wala alusi wa luange, maalusi wa seka lutete yata Nono kwe nyaku ima kuprojekti next year Na kupasi yasa, mana kukasa vile gavane ekura bila kuogopa Kukasa vile gavane ekura bila kuogopa Kwa sababu tango tumesimama kwa project Na tunatangasa iso project na kuhesabu Between 2013 inga muhodi muna kwa mfano Bango na ECD classes chitaru Sai between 2017 and sai bango le chikilasi munane. Eye ne lukwa kwa kulo mbako. Bani be kibi ngei nyobara hii. Mwasa mbile gaba na wefwe. Mwela mwe kura. Mwela mwela kundekele chako. Sama pile mwela ito. Kako kwa chiko msa watu andini. Mwamu sangali le. Mwasa angale gaba na wefwe. Mwela kwa yele gaba na wefwe. Aya nile ndeba andu sepa taru nenye kula makama sinakabwe Nesendo makama kwa kase nendanga MCA wefu mlongo taa Umu ndo kwanza Wewe ni mwaza hapo Umu ndo kwanza Chema nuwe fwe Kwa nuwe kwa mlombe Chema nuwe fwe kimilini municipality Mwalimu Joseph mlama mwenyele Umu kwayala Joseph fanya hivyo kukwe Asante, tuko na rafiki yetu toili ya kwa nyuma toili. Asante, tuko na rafiki yetu anaitwa Mr. Oria. Asante, tuko na rafiki yetu Ford Kenya. Asante, asante sana. Basi, haya mwingine akapa na niambie pia akapa. Basi asante, kijana yetu Kawema akapa. Nono ba ndio mtu kerezo. Nenya kubwa mwimbi, malandange deputy governor alange governor ta. Ni kwa kwanza kwa basi yangi wa makubola mwishimi ya gaba na wanga mati nganyo la nafasi kumuna yeye malaka hafo maserekari malaka hafo lali kulipusa apukandi na hapo indabandu wacha kumjeti ya kazi kumuna yeye esa apukandi ya kimilili kambi eza kuminista kwa agirikacha kama mwishimi wa handili chief of sa kama mwishimi wa denisoni chief of sa umusima Malaka kumuolela mwe winali na mlinge yeyo mke na mchange masika na mnyeta kumwa basi mwe kimisa kumyeta anga za kukenda ange bandu na kukende bandu kukenda kwa niaba ya governor wangamati sakali kariyo bandu mwefo chikura cha 2022 cholile na mimi ataka mnisikia kabisa mambo ya kure ya 2022 mefika epe kwa chila nano kulo labi ndibia kilikacha mala kwa abivono Ada mama kubona chinyani baje gavana fukwe kumuvuka bisu. So mama kubona? Eh. Kulimo mekimikanda 43 kenyo la chisende chimino ni 14 kwa mama kukaba na wanga mati. So mama kurula? Eh. Kune na kumukanda kwa mza akuru na soko na basa akuru bandi. Becha kwa hame jeta kwa andike proposal kwa hame lise grandi shilingi half a million shillings. Chelef ni atamu. Tukawa support. Kune na kumukanda kubali 3 KM Kini 3 KM sabadiano? Yeah. Bali wana 3 KM mkwendo kwenu mkwendo kwenu Asande Your Excellency Hawa kulima 3 KM Wanatoka Kimilili Kibingei Emaeni nende kamkuyo mami Malabali chelefu chine Chilichelefu karibu chine Your Excellency Kwa habeli shekirandi Echimido anichinga Mumanyile? Chimido anikumia tamu Chini ya governor wangamati Makofi kwake
Sasa mambo ya kazi na siku ya leo gavana atalonji yo motorcycle. Ile mnaona pale gavana anakuja kulonji siku ya leo. Eyo sidi ayo ya mbaku 3KM. Yote ni ofisi ya gavana imepatiana. Sababu na wakole kazi wa ndefu. Kwenye 2022. Na mina taa kumatia ni kisema na mna hii. Kumwaga kwa chikura kwa 2022 bandubasi. Bandubasi vya kibi ngei. Ndiko msaba. Omundu beke mamuzi marasifu zi wadikaya nge chikura. Sinze kwanza omure wadikawyo koi makumuka sina. Kila mtu asemema kwa muka yake. Sina mna hiyo? Bandu bali wakenda mamuzi marasifu zi nende vya bali. Nibu bali number 3. Bala alizi number 3 mkenya mnu. Na nyume ni mnu number 3 mkenya. Na bandu kaba askari. Wakwalisa bandu mia moja balichomu kwa kewenywe. Maula kwa libabukula mundu wa mundu. Na babukula KDF wakwalisa bandu mia moja. Walichomu kula kwa inyo mbaa, nabacha muskari. Wamu mkula ho. Nabacha Kenya prisons wakifanya recruitment. Wanakupatia watu miyamoja. Bandu babi angu wali namba 3 bali na Arobi vyevo. Wabaji nafasi chene cho, nabakusia. Wanapewa nafasi na wanauza. Wanapewa nafasi, wanauza. Efuwevo kubejani ene chitabu mkimili efuwevo. Sakali kariyo. Kubejani ene kama sika musima la sifu. Sakali kariyo. Lakini zewa kentu hanga mga angoku wa munduta. Sakali kariyo. Kama sika ne vuti ni huko musima la muna mwishima gavana. Elisa, Wanlili, nende Denson. Sina mna hiyo. Alafu atukura inafika. Alafu atukura nende mashimu mwanga ne vanta. Alafu atukura ikifika. Alafu atukura ikifika. Omundu kacha kuborali. Bada alisina ameki milili, alimuku pula chikura, aneja bukabana. Ewewe yali chikura choranga, ni waku mbuko libaadu meki milibali yo. Kami anaka mfukili la. Ombu mkusabu lali, uwa anda ya sala wiso kolori yani. FFing agents wa mweshimia gabana wangamati. Tunaomba jizi musimama na gabana wangamati. Wengi ba hapile gabana wangamati chikura kwenye kwenye. Wangapa kapigia gabana wangamati kura. Gabana wangamati, gabana wangamati. Mimi nataka kuambia nikimalizia. Nenya mbole ndi gavana akole kazi. Eta raje ne kama bola ine cheki male wali sanda lako. Gavana kama kuchomba ka eso ko muki milili sa muki benyele. Kama kucha komba ka lamu ya mwati yo ebrase looks e japaka kuzoka ya ramin sa muki benyele. Kama kucha komba ka stage ki milili sa muki benyele. Kama kucha komba ka lamu ya mori ziki kucha paka machinjoni sa muki benyele. Kwa bandu basi omuntu akole kazi yari yari. Malo omuntu kecha akwimeko. Bala edukube resna ameti nilili. Mungu plevla chikura. Lame naka mfukini la. Ewewe na amadiri mkenya. Lakini hakuna hata choo kimilili umejenga. Hakuna hata choo umejenga kimilili. Alamu natuambia kwamba atutawa kwa gavana. Atukwa sababu natuwa kimilili. Iyo sisi hatuwezi kubali. Sema hatukubali. Shedana shindwe. Shedana shindwe. Shedana shindwe. Mohamed ni gavana wa Wangamati. Ndio kuna kwa mikono gavana wa Wangamati, gavana wa Wangamati, gavana wa Wangamati. Asante. Wacha nichukue nafasi nipatie mheshimiwa wetu ambaye atakuja kuwa deputy gavana, alafu ni gavana wa Veta. Basi angalie. Yeah. Kutoka mikono yako baba asante. Gavana wa FA. Deputy gavana wa FA, waziri wa FA, chief officers wefwe mwesi mumwikile endalo yalo nokubana no bwana zifiwe amen bora kumbe kuban his excellency governor ugalerie jokana mbo waziri nende group ya agriculture kwa jaka kwa na kingo ho ne sese saisi no balos valiano basa kul valiano kimikanda kiliano. His excellency kisendi kese cha safe kisendi ni nalo mwanzo ndako para barata na abu kula jim saa hii kendera muno chingo ho chiele fukumi saa hii kemu kwa ina na adi saa hii kemu wana para barata saa hii kemu mbaka siku lita saa hii kemu mbaka kuzimbizi ndita nika kari nye nyande balo sume nde baile kisendi waena mufuko. Sawa sawa. Saa hii na abukule chikafu. Na abukule chisendi chese cha safe his excellence. Na araku chikafu. Na chichosinenya kuweze bana ba boda boda. Nende balo zibale kwa.
bukule na bukule kisendi nusa izenda ku barabara zenda ku hosi bitota na bukule kisendi regeresia kama kwa kuza kageja kageja na bukule kisendi mali manani je barabara jo ngi nyaja ya dada his excellence ndi wabo andu banuza yoko kuva okuja mu final touches na bwe ni aba khare bali wakola khos ili akili na manani barosi barosi bale kwa baso ri baboda boda wabade miradi mbalimbali his excellence nenye ku kalisira asand asand ya his excellence ndi gari za kubona asand ya his excellence ya kwanza eseze mulongo ni manandi etaraje yao kama ikika yao izi dili yao eo zibiteli yao na abese njilila mu office mwa his excellence the governor nga nenosha mwone nenonge nila nisho bakholile nisho bakholile nisho bakholile kusai nga nukuloma hururi wakati ya 2013 his excellence governor chisi dicha wajitaru sai jilimu nane His Excellence, chiosu bito chefwe saa inga nukuloma luma hurukuri kimilili, beelata inga nukuloma luma kimilili basa ino konile beelasi kusikilesi yako kaya kumukongo kwa hako kaya beelebu usiliki mbaota His Excellence saa ino chao, eko rofo kwa amalile basa echeba jamu, hungaki, walo siwa chas ene ne yoko kimala, maternity Lekeri sambon maternity sai musi yubu yakone kamani musi bai lekeri na ko fulo do. Enwe ni sai maternity. No jayu sai maternity. Muli sai ba mai ba nyaba be witness. No jabu mu mili na mutawe. Aya. Sai. Yes. Kamani kamani si kamani na ko. Kene bangone chief officer eja. Limalis. Limalis ise kaimbya kuli malis. E para para sai muno sai bere bangona chikira mita chirano. Sai ise mulongo ngane no manandi through his excellency kwangonile chikira mita 32. Mara e chisi nandale yisi nanan. Yambuka sai ise ndo sokuma taita. Yambuka ndo nyukusoko. Wambu khoro yo paka yes dia eliyo no muse eliyo ta sai no wambu kunda ni no jaba ko walela yambu khaya jamu kibisi eliyo no muse eliyo ta aya no lino borora no wambu wana borora wa chose kipaka muruji wa muruji eliyo no muse eliyo ta eliyo no muse eliyo ta sai e para para yo pamo mwishimu wa murunga ne jaba ko wayeka e jaba ko muruji eliyo no muse eliyo ta His Excellency kame ejina go na rere go kame ejisa ai no ngi kame ej kame ejisa ai ngakono kuna nvane ni riana be mi rumu liyo kame ej kadi no mamba yo una bese ke khole kazi ah omu ndu ni mako mwe wazir enange debi kwa hivyo ni ona kama kwa fika debi dikana na na kwa zima kwa na kwa na kwa na kwa Bakozi waziri ya hanjeta Sigre Snowba Funa 2007 Yondo ngenda anga ne Vulendi lakini bindu bindu bilimza chonjo Wana asifiwe Gama na bandu wa Rosa Rose Gama na watu wanakupenda Goma ine bapapa mlembe mia yeah, yeah. Mlembe swa mlembe te ya kwanza ni khabo la kota gavana mai na khabo la mrebebera babane kimilili yeah, yeah. Rekeres yeah. Mai yo kwa mutira baba khola tumewafuta yeah, yeah. Sisi tivike kurako yeah, yeah. Mai chabza kimili musale yeah, yeah. Mara akagenda mai zembo na kwa mai ndo khari yote Sinase kwa Mungu. Mai wenda kumina sindiwe. Halo. Ese ni kumakwaza kwa
vilinga tarunye zendu mdango mwami. Ya kwanza, mupira asani, kukura, che mwapira gavana, nyese naba muofisi, nyo waziri makanda kaba muofisi, nyo wandili kaba muofisi, denso ni kaba aruni babandi. Mwene yuwe musimu. Ya kwanza, khemrebe, lusaka, kaba nende waziri, bari peri ni mutekhele. Kaba nende chief of summary, bari kibiti. Mwema wananga kanga bano? Mwema wananga kanga bano? Sambama njileta hu? Mwema wane? Nono, ina kwanza, khemrebe, kumarebe. Etabu yase, kakaba lusaka na kwa hule kasta, khemwele, fulno mbe kwa za time kidogo. Omundu, wabu omu visan, kama barweta. Waje niseme ukweli. Niseme niseme. Niseme niseme. Luseka ni kaka mkula bubu ami. Luseka ni kaka mkula bubu ami. Halo. Weta ka andangezeze. Kamba ula rumu lile kazi ni mshinda. Kamba example janga bidine kebi yikika. Halo? Halo? Mana kambo lelari, professor, kukwole head hunting, kwe njo mudu ya nakunjali ndekini andu, mana wukule kazi, si, eji ya bugabana. Ne kukaka, ne kuombele fiyo mwana wanga mandikabo mkoku sana. E kazi ya kakula wanganyu wanga jisendi chituma, kumushare kukumurunga ngebongomu. Ni ukweli nseme? Sema. Kama chief executive officer, for an international firm. Ebi yose kenja amote. Mana kwa, kwa manya kwa mwole kuru wanga mati incha, weta kwa kwa chana ye, kako kumoyo, manyo hoyo makano zoma njile kusa. Hatu wakoni wame mea upano ono noko ya. Obo olo uru kumanyasa kwe zinge walu ukulu kwa mifunu. Sama yu. Hey. Halo. Halo. Wanga maji keche kwa kenda muno, mwangu wala sisa akapewa. Bari wanga maji ateka za oba, nilutoka kanja, ari wanga matumu vimi. Hey, hey, niweta kanja, ari wanga matumu vimi. Khemurevo. Abomu ndumu na hii, abomu ndumu vinani. Bola za mwabe na abomu ndumu vinani. Ezana mbole mana ningali nasema. Ezana mbole mana ningarudia. Ne mwenye bungo mechenje. Kukole kazi kwa njia nzuri. Weta kabe ya musikiasa kwa mana 1992. Kimi yaka kinge? Kimi yaka kukyo osi. Na akola anga bibi itina. Kakole ni mwangale amu yukaho. Kakolane Luzaka amu yukawo. Kakolane Wangamati amu yukireko. Kakolane Ndekombo amu yukawo. Kakolane Mukhiza amu yukawo. Kono Wangamati amu yukireko. Ne mwenye mbuko mechenje. Omwa anewa Pilato paka achengu. Balanga angabari bari bari Pilato zika kini meke. Omwa anewa Pilato paka akolariye. Achengu. Hilo ndiyo kitu ya kwanza. Nelia hamili, halo? Halo. Ndebo ya ngoma na wangamati nandi, ewene wabe yomu khasimu uli munju. Omu ndu wa hami nenje, sore kerezi yata weza watu. Yeah. Aba, weza watu. Yani, halo? Halo. Wetambulanga ne kakami na anga, ne lusakare kerezi yanga abina sika kukakula kikazi tawa. Yani, yani wetaka hapa kutuli yango kapenje, Nyeruzaka abane vuri. Nono kimi ya kwenye tuweze kaza alakota. Nijani ya rekeri ziango mulozi. Kukonsentrate wa kaza. Esene umbe romu kana kwa akaloka. Esene ndibuza chonja abu. Ndibuza abu. Hey. Yendele ama nisiendele. Nono. Bwana wanga mati. Ok. Kwa kakota. Ya doi marisya masya 40 Kenya. Kwenyezi yumba yumba. Kwa mga ya kurukubane ende NDC, yani hupe chikura kwa wazi. Ni wetangula mwari, kuchaku hupe chikura in a virtual way, yani virtual,
Obana dorozi bolo banga bari smartphone. Benga bali kone ndezi bari smartphone. Wama ine mreme nywena ndi khupesi mubachaba khu ekura bachaba khu pasi. Mumanyire. Ne mreba zindu bari lingi nyupe kure mumanyire. Weta ngola Kenya khu bachikura. Weta ngola muifwa Kenya khola riena khu bachikura. Mana mimi na mambia hapa. Kaha kahanga ne keba anga waluke. Kaha kahari keba chukura cha Ford Kenya. Chamba isasambaratika. Mana ataona cha mtema kuni. Ataona cha nini? Cha mtema kuni. Khema liri zipa maine papapa mana ndango mwami. Mai umana oo. Avera kama le kusuma. Mai angani muri muri. Mana amenye na umusecha. Umusecha yezu mumiyuza. Kumwaka kwa kwanza urubone kwa mwana afuche ta kumwaka kwa kabiri urubone kwa mwichukuru ta kwa kataru urubone kwa mwichukuru ta kwa kane ta kwa karano ta ose wanga mkanzo jene kubasari umwana ni kake nyo kazibu ine keya munju kiembazari shetani ate manga imani yanje shetani ate manga imani yanje abasa abane ndetabu Bari nono bakhaya na yuka kukundi acha kukundi umwaka kwanza umwana kwa kabiri kama kwani kwa hata rumwana kwa kana umwana nikenye genyo kakemba zari ar mambo sawa sawa mambo sawa sawa abamu za jasa kwangi kazi nono niyoto vodi wanda matinde nendo zaki mukimili muno kimili constituency Anga nekoloma na mahuri, besides waziri makanda, besides chief of the wandiri, besides Denison, wanga matumu kimingie kandi kibaba anashirini. Kumu ya zikulomi ya kuchakuwa, alaba kata za host seat. Eki mirili kandi kibaba anashirini. Emaeni baba anashirini, muhelfi mu agriculture, kamkuya bariyo kumwezi kwenye kuwa kuchakutaza kwa baba andi nekusia andika eyo niye kazi nechi scholarship mana mama igawa na ali echo mwena abolo kwenye na hili nesilu zikuru ya muta mama ina bapapu kama somo kwa baba na bimu esene mumbo na muri omu za esese omu songi mulikone bazongi muna mulikone bazongi muna ee aweze Ono mko kwasi. Yaya, manamu kwasi na akamba zi mtoke mjijenu. Omanya vivaka, nebaso ngeno vivaka, vandu vandu valichanga vipindu safuri, mwako wapese nenyalo njito. Mai, papa, ngomeka uzala baba anami amoja, shirambi. Yani, nolumu tumutambi, wera kwechanga, akwechanga talanda, yaw, kusala. Ango yuka kosoro, ono umani. Ango yuka kosoro, umani. Ango wola kosoro, umani. Nolumu nungu tajiri, alo? Nolumu nungu tajiri, wera kwa jena kwa imana zinamu? Umani. Ese, ngomeka afwire na hini na bana bengi, babi. Mana kari na angari papa, makuwasina nani papa, kakanga. Hibu niye. Nani, niyende nama nisiendele. Papa akakanga lakini kama kwaka kamini sikira anikona jizeni samu mwana fufana kujizeni kidogo no dawe mai saku mumina yani ruzaka mwana angori amina mana achafuri samu manjile mse ruzaka mwana arimta amina mana akolarien achafuri lakini wanga mati za mwana kita kini akolarien amina yani wanga mati alimu zanga Ewe ngowe kakekera, angata mereka mayayi kama kujika makayi. Lakini uzaka, eli ngowe kakekera resandara, relikila labu lumudu ama nyari, ngoho, ya wafla ufotike nyari reliki. Ewe, naate emirwa namwe? Yee! Honesi nyambira anota. Ewe, wanga mati angasume mwana, mwenye endele na mweta hu. Mwenye! Chisendi cho, chewe tangula Kenya angamualie. Nono mwenye wanga mati ya wewe kajisari ya masu mibana benyo mwenye wanga mati ya mwani kisi mwenye jaevu na mangu mwenye jisari na mawe
When you want to make a given away, never want to shut away with such thing. When you want to make a one and you want to run away, I will with such thing. No, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
none eva kwechira nano kulolegera busa ekazi ino kula kholanga bulayi nimeza kula kholanga bulayi ta pama imla kholanga ekazi bulayi wa mama hai wa mama hai wa mama ria wa mama chelala vijana oye vijana oye vijana chelala vijana wako chonge chonge nono kwa chilana no kula kama kwa kasi lakini kwa kwa kasi ni kwa kulolela ino lazima kulolela kasi kidios ni kwa kula Bungoma County hasa Kimilili sub county mai nyuma mbeshia ena fast tarehe 8 mwezi wa 8 2017 mwa kula uruma mwa meke se kuba governor namba 2 wali jimbo ya Bungoma marange nengira mu office na alo manaye ni bandu ba Bungoma bambe eshe nafasi ya kubakole kazi. Hello? Hello. Msukume tu pole pole, wachana na yeye. Tawe ni kekure, omuyi nasa pole pole. Mala, efwefe nge kwenye la mofs, kaa ndone ne kama kuwa, kaa agriculture. Musimupige, wacha tu. Mlete tu mlete hapa. Mulembe. Bandu be giringe mulembe. Mwana wa mwili mwine shida. Ye ba jamaa wana ba munani anga sabar. So wa ko sinta. Ye na ko bere. Khosibo. Mwana wa zangi. Ko bela so bolo wana kama kosta. Ko sa lwa mbaza zibefwe. Ma ba tam. Wa sa zwetwa na kosa na jua. No no ko bela nga. Baza zibefwe ba tamba. Mala wa sa lwa mo. Lakini no bandu ba ngo na nga. Hello. Yemini nokuzinda. Mwenyezi ukumbi ngo yoyote. Hebu mpigie makofi. Hebu nipatie mkono Bwana Yesu asifiwe. Hello. Yabele gani bana kuingia mu office. Kwanza huko kama wakagri kwanza. Lakini mai nola bunalo manandi. Waliye ba mai Bungoma ino. Omwana wa boda boda, omwana wa mama pima, omwana wa mama mboga. Mai waka lata sare ko ndebu limeni anyala kali makuli mekwe weta. Na alo manandi ba mai ngabe na ba kubaye tabariye. Na alo manandi engra ya huye tabama ya ba. Elingilandala yongen baba na babwe bachi eskuli. Hey! Hello? Baba na babwe bachi waena eskuli. Kwanja sindu bali wanga mati scholarship program. Huye tababa na aluma no boda bod. Na aluma no mama pimo kushange engulu yoyo. Na aluma no mama mbogo kushakusoko. Omwana we na rest at 8. Ba mlangire kimili. Ba mlangire kibavi. Pamlangre kakamengi, omwana yoyo ache mufo omwana paka form 4, kumusomi paka sa university, ayuhi kecha yete mayo yoyo. Hello? Hello? Kwanzi ya scholarship.
2018 kwa wakula bana 500 Bungoma, 2020 kwa wakula bana 550 2019 550 2020 kwa wakula bana 600 kumwaka kuno kwa wakula bana 2000 Bungoma eki binge ino sahi ulende bana karibu 100 kitu baba anabale kusikula shipia wangamati edeba anamia 120 kibingeni. Halo mamai wama anoyoka asoma kacheka msinga kacheka malafumfo kwa hamu ilasia university kayuha daktari achenja maisha kuna masa achenja achenja halo achenja. E programi ya scholarship yeyo kama ziyo si indonesio baandu baka kumbuke balumu anu angamati kama mkaunti ya Bungoma eli scholarship kama ziyo si msira kila omu anu mama pimo yoy kika le kumesa nende omu anu governor nende omu anu deputy governor nende omu anu MCA nende omu anu waziri eli kama somo kongen Bwana Yesu asifiwe. Kumwa kakwicha kuno 2022 March, wana wana wakula standard 8 Bungoma ilo sayo kuchoku mkula bana chielevu chitaru kubera kusikola shiki program. Halo ekasi yako kukulana mazao kukula Bwana Yesu asifiwe. Kimilili ino kwa hako ule chikasi chingali kwa hako one kama kuwake municipality mu town eso kwa kuombari kwa kuchaku fungula esteje kuombari kwa kuchaku fungula enini maternity se hospital kuomba se kuomba ke chibara barasa kwa fungule mtauni. Halo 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 enjene mwambesha nafasi tarehe 8 mwezi kwa 8 mwambesha nafasi uchakuba hole ikazi na mwakukola sindusi ikazi kwa hako na mwakukola kwa hako liwa Bwana Yesu asifiwe. Muna boneza kaya ngo sana nende wabandu nenya kuila maliko ndiyo professor kama kuna maana ona bana so mundu kaka ili lepsi mai kanali wanga mati kanali sinani kaya mbole kwa sindu sinani sisi nisi ya zengo sana sana nende wabandu wana ele kui linda kimi andu kia Bungoma County. Halo halo enye mufukiri lese sende kwa hila vane skuli embezi omundu chisendi. Halo mufukiri lese sende kwa hila vane soko embezi omundu kuni chisendi. Mufukiri lese sende kwa hila kama kwa kanari kine kwa hila shabalimi chisendi embezi omundu kuni chisendi. Halo wamumbulila esenenga kuba saa ya za sindu silano nani ne kuicha nano next year omundi yes yes either Kenya bu MCA Kenya bu bunge Kenya bu senator Kenya bu governor murebe bisa muri wenu wenye kura ino wahora ko bandu ba Bungoma si. Hello ata saa hii Raila ni the root root ale manga na romali sene mumba nafasi na aba president damu hola kana and a bottom up economy. Eh Raila yesine kemba. Aho manga ne mumba bu president. Ndahola na chelo of seat. Sebalano manga kasi ne bata hola. Kwenye siasa sha Bungoma sio sibengesha na Nairobi. Yeah. Ndio wicha nana no wenye bu govern. Ambia watu wa Bungoma unaenda kuwafanyia nini? Na umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Omwana wewe. Oh listen and speak. We county ya, I mean ya senate ya Nairobi. Zese nge mwambesha nafasi tarehe 8 kumwezi kwa 8 2017. Mala niye chikura cheweze cholata. Mala nge mwamsavira, ata fwezi kwa mwamsavira, uwele kwa mwesha nafasi, kwa mwesha bu speaker kwa senate. Kava namba 3 mu Kenya ya bongo, ya mwesha ya Kenya. Serikali ya Kenya ino, maa kumunde kiresi. Omundu namba 1, ali president. Oli namba 2 ali deputy president. Namba 3 ali speaker. Famumbulira. Ma ize ndo ne bubita. Kaba likagecha mumurebangaho. Bulingenge waberenge namba 3. Moro kenda anga no kubulu wabelenge namba 3.
kesi na ndoka kuwa kesi yako kuna namba tatu huo wa yeti na kwa bandu babu ngoma shida. Halo mumureba msamuli namba tatu wawa kolele kwa bandu babu ngoma si ohama namba tatu wenye wiche namba 39. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mumbulira. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mumureba bsamuli mwana wefwe omutechi. Omuyana mutacho. Ne wewe ngalifu kwa kusabira bakhwesha nafasi speaker we senate okena okay, ngane ndikama toka makali wikhalanga nende uhuru wikhalanga nende ruto sina no khabola kho nibyo okholile kwa kimi ya kitaruki ni okufu yesu kumanye kabali uyeta anga bandu wabu ngamu na mwore so uyeta anga Bwana Yesu asifiwe. Mwakwile liye nini mukamurebe mukamurebe Bwana Yesu asifiwe. Nemali la next year 2022 mwere mane enafwe. Ebu nipatia mkono, mwere mwere gama. Mwere mwere nende kazi ya FW. Mwere mwere nende kazi ya scholarship. Mwere mwere nende kazi ya agriculture. Mwere mwere nende municipality kimilili. Mwere mwere nende mwishimio mwongo. Ebu pigia mwishimio mwongo makufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hindi kama inaoka keche bada ina ambia makanda ya mwambia haya kwa kuleka na hapwe nao kuwe la nechi la nano paka mama hai mama nye wali governor wali jimbo avelete mbatele na mwenje lakini nenda kwa walonje equipment kweze balimi gena mabwe na moja kwa moja kulima kulima halo hebu nipatie mkono waende maji. Bwana Yesu asifiwe. Oh,
Bas.